kujaza matumaini pamoja katika sana. Karibuni kwa tafakari yetu leo, Dominika ya 5 ya Kwaresma mwaka C. Na masomo yetu yamekuwa kuandaa kwa ajili ya matukio makubwa ambayo tunajiandaa kusherehekea mambo ya Kristo, kuanzia alipokuwa gharama yake ya mwisho na wanafunzi wake, alipokamatwa, mateso aliyopitia, kifo chake kwa msalaba na hasa ufufuko wake. Na ili haya mambo yafanyike, kulikuwa na mambo mengi ambayo alikuwa ametayarisha. Kati ya mambo ni ugomvi ambao ulikuwa na unazidi kuongezeka katika masomo ambayo tunayasoma kwa tunahili katikati ya wiki. Nasikia kila wakati Kristo anakuwa amefanya hivi, amejiita mtoto wa Mungu, ameharibu Sabato, amekataa na tamaduni na mapokezi ya wazee. Na kwa hivyo anajiandaa kutafuta sababu, kama tunavyosikia leo, kutafuta sababu ya kumkamata na wamuue. Na katika maisha yetu, maisha yamejaa maswali ya watoto, maswali ya miaka ya katikati, na maswali ya uzeeni. Na wakati mwingi haya maswali hayana majibu ya ndio au la, kung'ang'ana tu kupitia tu. Unajipata leo kuna hili swali, kesho kuna lingine, kesho kuna lingine, na wakati mwingine kuna majibu ya maswali. Watoto wadogo maswali yao walikuwa wanajiuliza nitakuwa nini? Na kwa sababu tunaenda wakati mwingi tunaenda kutembelea watoto shuleni kama mahali ambapo wamekusanyika wengi, sisi huwa tunauliza kesho kumaliza masomo ungetaka kuwa nini? Na najua hata sisi tulikuwa tunauliza hivyo. Na hivyo mkono tunasema nataka kuwa nini? Sasa wadogo wa wenzangu kurudi kwenye tulikuwa watoto. Tulikuwa na watoto wanasema nataka kuwa daktari, pilot, hata wako huku daktari, president, oxygen, takuwa ni tena footballer, sasa umeanza kusoma CBC. Tunawatakia leo sisi kwa pia tunaulizwa hivyo, unataka kuwa nini? Tunazungumzia na hapo ni maswali ambayo kwa kila wakati tunauliza, ndio wenyewe wanajibu. Unajua kwa wale karibu sana sawa jibu wanaandaa watoto kujibu haya maswali. Baadaye huwa baada ya majibu si kile ambacho tunataka, lakini bora tunasonga tu. Mtu akiwa kijana sasa tumetembea safari kiasi ya maisha, na bado ukiangalia mbele na safari nyingine maswali hubadilika. Sasa mimi ni nini? Sio utakuwa nini? Unaanza kujiuliza mimi ni nini? Na unaangalia karibu na wewe, unaona sitaki tu kutumia muda wangu kushinda nikijiuliza ningetaka kuwa nimekuwa. Sasa unajikubali vile ulivyo, unaanza kuishi maisha ambayo yanakufurahisha wewe, yanafurahisha wenzako, na pia yanafurahisha Mungu. Hata kama mtu alikuwa kile ambacho Roho anasema nataka kuwa kile kingine, unajikubali, unaendelea na maisha. Uzeeni sasa ni kurudisha macho nyuma na kuona hata kama nilikuwa nataka kuwa nini, nimeishi maisha gani? Kwa hivyo haya maswali ya maisha huwa hayaishi. Na nimesema wakati mwingine hana majibu, hana ndio roga, ni kusonga tu na kujibu, maisha na lazima kujifungua kwetu. Na somo la kwanza tutakutana na Isaia ambaye anaongea watu ambao wanatoka kwa mwisho wa Babeli. Na leo anawaangalia ama anaangalia mambo ambayo Mungu alikuwa amefanya. Walikuwa pia na maswali yao katika uhamishoni wa kwanza wa Misri, na pia uhamisho ambao walikuwa wameenda kwa mwisho wa Babeli. Lakini sasa Isaia anawakumbusha kuwa Mungu anataka kutenda jambo jipya. Na anasema azaleni nitatenda jambo jipya hata imeanza kuonekana. Je, hamlioni bado? Hawa ambao wanaongeleshwa ni watu ambao wako katika uhamisho, karibu siku zao za mwisho kutoka uhamisho, na sio siku ambazo zilikuwa za furaha. Lakini Isaia anachukua muda na kuwakumbusha kuwa
hata wakati ambapo mambo yalikuwa magumu sana, Mungu alisimama na wao. Ndiposa anawaambia juu ya Mungu aliyefanya njia ya kuvuka katika bahari. Mungu ambaye aliwapitishia katika maji ya kutisha. Mungu anayeongoza vitani, magari na farasi. Anawakumbusha hayo mambo yote ili hata wakati huu ambapo wanafikia ni kama wamefika mwisho, wajue kuwa Mungu anaweza kutenda jambo jipya. That there is no end to the surprises of God. Kila wakati Mungu anaweza kutoka kwa sura yake ya mahusiano yetu na yeye, anaweza kutoa another surprise ili wale ambao wanategemea wasifike mwisho au wasione kama wamewasahau. Na hao ambao wanajua hivyo na Mungu kweli, Mungu alikuwa amefanya mambo haya. Walipokuwa wanataka kabisa kama tulivyosema, wakipata mahali ambapo nyuma na askari wa Farao ambao wametumwa kuambiwa hao watumwa lazima wapi hapa. Mbele yao kuna bahari kubwa sana. Walipoangalia, ukiruka huku utakufa, ukirudi huku unarudi utumwani. Tunajua walianza kumulika. Lakini Musa akawaambia, simameni, ngojeeni muone kile Mungu atatenda. Huyu Mungu anaweza kutenda jambo jipya. Na kwa kweli walipoona kwa macho yao wakati wanaambiwa, hata imeanza kuonekana zile ndio bado. Kwa hiyo wale ambao walihusika katika hizi waliona mambo ambayo Mungu aliwafanyia. Walikuwa wamefika mwisho kabisa, nyuma yao hawaoneki, mbele hapeleki kwa sababu kuna maji mengi, lakini Mungu akafanya jambo jipya na wakaweza kuvuka. Walipoenda ng'ambo ile nyingine, baada ya kumaliza kile ambacho walikuwa wametoa Misri, wakapata na njaa na wakasahau tena, wakapata maswali na maisha swali la njaa, na wakasahau juu ya Mungu ambaye alikuwa kuwaonyesha kwa maji, wakaanza tena kuhuzunika. Musa akawaambia, ngojeeni, huyu Mungu atatenda jambo jipya. Na kweli Mungu akatenda jambo jipya, akawapa chakula. Walipokula wakashiba. Baada ya kula na kushiba, mtu anahitaji maji. Wakaanza tena kwenda kwa Musa, sasa tuko sawa tumbo, lakini tunasikia tuna kiu. Na baada ya kwenda kuambia msiongea na yule ambaye unaongeaga na yeye, wao walikuwa kila wakati wanaenda kuhudumiwa. Lakini Musa alikuwa na haya maneno ya kuambia kila wakati, ngojeeni, ngojeeni Mungu atafanya jambo jipya. Kweli akafanya vile na wakaona maji. Walipokuwa wanatawanyika na kutembea kila mtu kwa njia yake, Mungu akaita Musa akapeleka pale mlimani, akamwambia, nimetaka kuelekeza watu wangu. Akawapatia Torati yake yale maneno 10 ili waweze kuzingatia, ili kila mtu asitembee kwa njia yake, wasiwe watu ambao hawajui roho ya Mungu inataka nini, hawajui mahusiano kati yao yanafaa kuwa vipi, mahusiano kati ya watoto na wazazi wao yanafaa kuwa vipi. Mungu akafungua roho kwa sababu ni taifa lake, akafanya hili jambo jipya na akawapatia maneno 10 ambayo sisi wenyewe tunazingatia. Na hao wakapata a next piece of life, wakatembea katika hili jambo jipya. Wakati mwingine tunajua kama anavyoongea Isaia leo, au wanatoka mwisho kwa sababu wakati mwingine walikuwa wanafanya mambo mapya na wanasahau. Katika somo la Injili tunakutana na waandishi hawa na Mafarisayo ambao wamesikia Kristo yuko mahali anafunza, na tunajua kuwa Kristo alipokuja alianza kufanya mambo mapya. Alianza kuhudumia watu ambao hawakuwa wanahudumia, alikuwa anatembea na watoza ushuru, alikuwa anatembea na wenye dhambi. Akafanya jambo jipya ambalo walimu wa nyakati zake hawakuwa wanafanya. Na waandishi na Mafarisayo wale ambao walikuwa wanapatiwa kazi ya kulinda na kutunza sheria, wakakwazika sana na yeye. Na leo wanamletea huyu mwanamke na kuita shughuli za mwalimu. Mwanamke huyu amefumaniwa katika uzinzi. Kwa hivyo hata si wao walimshika, alishikwa na watu wengine. Wakasikia alikuwa anafanya nini, wakamleta. Na wanamleta kwa sababu wanataka kuona vile Kristo atafanya kwa huyu mwanamke. Anaimani nini? Walipoleta mbele ya Kristo, kwa sababu walikuwa na mbio, sisi kama alikuwa na nguo. Unaona, alikuwa na nguo ama alikuwa na nguo. Kwa hiyo walikuwa na imani. Nafikiri walikuwa wakati wa kubadilisha nguo. Ama tusifikirie hivyo.
Kutoka hapo waweza swali basi. Mimi nafikiria hawa watu kwa sababu ya kuonyeshana ushahidi kabisa na kuonyesha huyu mwanamke walimleta vile alikuwa kwa kuhuzunisha hapo kwa Kristo mpaka Kristo akafanya nini? Kanyama kwa sababu ya kuaibika. Na hawa ambao wanamwambia amefumaniwa. Kwa hivyo alipofumaniwa haikuwa ni kufumaniwa peke yake. Walikuwa ngapi? Wawili. Lakini kama labda hata mwenye alikuwa ako hapo pia yeye anamwagiza ama alitoroka, unafikiria alitoroka kama alienda wapi? Huyo mwanamke ndio kama hivyo, ndio wapi? Walimpiga wakamwambia yeye enda, wakampelekea Kristo kwa mwanamke. Lakini kwa sababu Kristo alikuwa amezoea kufanya mambo mapya, angetaka kuleta jipya ndani ya maisha ya wananchi na Mafarisayo, kwa sababu hata Mungu mwanamke na pia hata wahukumu wao. Ameinama chini, ameanza kuandika kidole chake na masomo wanajaribu kufikiria ni Kristo labda alikuwa anaandika. Alikuwa anaandika nini? Alikuwa anakumbusha juu ya sheria ya Mungu ama labda bila hata wao wanastahili mbele ya Mungu. Walianza kuandika labda dhambi za kila mtu. Na kila mtu akiangalia pale anajiona. Na ndipo sasa tumesikia wakaanza kutoka mmoja mmoja kuanzia kwa kina nani? Wazee. Wale ambao maswali yao maisha nimeishi vipi ndio waliona kumbe hata mimi sijaishi vizuri. Na walipoangalia pale wakaona kumbe hata huyu mama anaishi kwa kweli. Na wakatoka wakaenda. Na Kristo alibaki na huyu mwanamke akamwambia endelea na kazi yako. Akamwambia mama endelea na kazi yako. Alimuuliza wako wapi hukumu wako? Akasema kuna mtu ambaye yuko. Pia Kristo akamwambia pia mimi sitakuhukumu, lakini nenda zako kutoka sasa usitende dhambi tena. Yule ambaye amepatana na Kristo, yule ambaye amepatana na mtu ambaye anafanya mambo mapya ambayo anasema yameanza kuonekana, angetaka wale ambao wanapatana na yeye pia waanze kufanya hayo mambo mapya. This is a call to a total change of life. It's not just a very simple invitation to usitende dhambi tena. You can imagine kama hiyo ilikuwa kazi ya huyu mwanamke, sasa lazima aanze kufikiria atakuwa anachukua chakula kutoka wapi. Atakuwa probably even made her to move from that village. Hiyo tu kuambiwa usitende dhambi tena. That's this prayer. Hii sana ambayo umeomba na kusikia hizi kuhukumu. Ningetaka pia ushiriki katika kufanya mambo mazuri. Ningetaka wetu participate in the doing of the new things. Uje uweze kufanya mambo mapya, lakini ambacho ningetaka kutoka kwake ni kutoka kwake. Na huyu mama alikuwa anatoka ama alikuwa anatoka kwa Kristo. Nafikiria alikuwa kwa Mungu katikati. Kitu chochote tumesema Bwana ametendea mambo makuu kulikuwa. Imagine the heart of that lady. Huyu mama ambaye Kristo hajamhukumu. Huyu mama ambaye ameachwa pale akionekana kama sasa sijui Kristo amefanya ibada wengine kwenda. Kristo amemwambia atakuhukumu. Mimi pia sijakuhukumu. Sijasema hujafanya, lakini sijakuhukumu. Nataka wewe pia ufanye jambo jipya. Nataka nifanye jambo jipya katika maisha yako, lakini pia wewe ufanye jambo jipya. Na huyu mama anajua kutoka hapo akiimba wimbo ambao ulikuwa furaha. Wimbo ambao pia Paulo anaimba katika somo letu la pili. Paulo anasema ili kwamba mambo yote ni hasara akiyafananisha ubora kumjua Kristo Bwana wake ama Bwana wangu anaposema. Na Paulo na huyu mwanamke ambaye alifumaniwa kama anavyosema, wanahesabu sasa maisha yao lazima yabadilike. Tunajua vile maisha ya Paulo yalibadilika. Yule ambaye alikuwa yuko tayari kuoa Kristo sasa akawa yuko tayari kufa kwa ajili ya Kristo. That is why we say it is a total change of life. It is not just a simple go and not sin no more. Sio tu hivyo, it is a total change of life. It is
is what they call metanoia, 360 degree turn or 180 degree kwa. It is a complete change of life. Na hawa ambao wanakushirikishwa na Kristo katika mamia lazima basi waweze kushirikiana na yeye. Mimi na wewe tumealikwa, sisi ndio tumesimama hapo mbele ya Kristo. Tunafaa kupigwa mawe, tunafaa kuhudumiwa. Sisi si watu wazuri, sisi si watu ambao ni wa kuhudumiwa. Sisi labda tumekuja kama waandishi na Mafarisayo, tunaleta wengine na kusema tunawapata wakifanya hivi, lakini Kristo anapotuangalia angetaka kutuanzishia kutambulisha. Katika familia labda hivi tu mambo kama haya, kuna wale ambao tunawahukumu, tunawashika, tunawasema hawa ni hivi, huyu wako hivi, huyu mtoto wangu wako hivi. Katika mahali wako tunafanya kazi, kuna wale ambao wanakuwa hivyo, na wakati mwingi tunaona mbio za kuwashika na kuwahukumu kwa njia hii, na tunawapa nafasi ya kuanza kutumia. Jumapili nzuri hapo jiandaa karibu tunaingia katika mambo ya makuu. Tujiulize nini siku ambazo tumekuwa tukitembea kwa kuanza na mfungo, lazima kuna kile ambacho ni Kristo tulimuomba kumwambia pia tunataka kutembea na njia hii. Tujiulize kama tunaweza kutimiza, lakini kama bado tuna siku ambazo tunabaki tutekeleze rafiki wetu na tumwombe neema zake yule ambaye baada ya kusoma Injili ya leo nimesema Injili takatifu na Yesu Kristo katibu aje. Imagine hata huyu mwanamke aliyefumaniwa is part of the good news. Hatujasema tukatoa hapo kwa kufumaniwa. Tumesema yote ambayo tumesoma ni Injili takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na hii tukasema sifa kwako Kristo. Kumaanisha kuwa huyu Kristo anayechukua hali zetu zote kama vile Mungu alivyochukua hali ya Waisraeli waliokuwa katika utumwa, kama huyo Kristo ambaye alichukua hali ya Sauli na Paulo ambaye alikuwa mfumo wa kanisa, kama Kristo alivyochukua hali ya huyo mwanamke ambaye anafumaniwa na ikawa ni wakati wa kuanza upya. Pia mimi na wewe hata wakati unajua tunaswali na maisha ambayo tunaipitia, bado tunapata jibu. Wengine katika ndoa zetu na haya maswali ya maisha, tuendelee ama tusiendelee? Katika kazi ya mahali ambao tunafanya kazi, labda kuna haya maswali ya maisha, bado tutakuja kesho tutaenda. Katika mahusiano yangu na watu wengine si hivyo. Katika mahusiano yangu na Mungu, maisha ya imani, bado niko katika yale maisha ya zamani. Lakini kama Mungu aliweza kutumia hawa na akawapa nafasi ile, ningetaka basi ya sisi tuombe Mungu ili tuweze kuweka ulipo ambao tumesema ulipo wa ule mwanamke mwanamke ambaye alifumaniwa kwa Paulo katika somo letu la pili. Bado sijafika maana tu tuombe ulipo wa ulipo pia ndani yetu. Tunajua tulikuwa na siku za kuomba Bwana tunaendelea mambo makuu tukifurahi. Wale ambao tunapitia katika hali ngumu, tujue bado tunashughulikia mambo yetu na nataka kutenda jambo jipya. Pamoja na matumaini pamoja katika sana